ataenda kuongelea. Commissioner, Trans Nzoia County, leaders. Mheshimiwa, tunakuomba. Bariki. Mimi nataka mseme tu jina na alafu nakaa. Mheshimiwa, kufuatia kulingana na kilio cha hawa mama, sisi mikanda ndoko ndoko ambayo inatuinua. Kwa hizo mikanda hata tuko na elewana. Mimi nataka niseme hii program ni program ya muhimu sana. Na umeona William Samoei Ruto ameamua kuweka ICT hubs, ile ambayo unyongeza ameongelea hapa leo kijana wetu youth. Amesema anaweka ICT hubs 1450 in this country. Hiyo inamaanisha vijana wetu wataweza kubenefit kwa hizi ICT hubs. Na nimefurahia sana kwa sababu tulikuwa tumeanza kusema oh sijui tutaweka wapi hapa kwa ward ya Sikendu. Lakini tumesikia kutitili amesema nini? Wameshapeana shamba ya kujenga nini? Hiyo ICT hub. Wi-Fi ama wife. So akawa mchanganya kidogo. Vijana ambao watatumia wifi hapa iko na opportunities nyingi. Wifi inaweza kusaidia kupata wife. Wifi itakusaidia kupata kazi. Wifi itakusaidia kupata kuna wale betting, lakini sili ya bata potea. Kuna ingine tunaweza fanya. So huu ni mradi ambao utaweza kufaa vijana wa sehemu hii. Na mimi nikiwa natoka sehemu hii na kutokana na kazi ninayofanya, tunaenda kufanya kazi pamoja na mawaziri wawili hawa na governor, county government, MCS, tuhakikishe na senator pia of course tuweze kujenga teknolojia ambayo tutaweza pia kumonitor kama yule muuguzi ako kazini ama hayuko. Tutakuwa tumeweka cameras kule headquarter, tunaangalia, tunasema hospitali fulani muuguzi hayuko. Pale tulikuwa tumeweka paracetamol 1000, ameona wagonjwa 10 peke yake, mbona hiyo mkebe inakaa ni kama iko nusu? Hiyo tutakuwa tunajua kupitia huu mtandao wa wifi. So there is a lot of connection between digitization and health. Those who are wondering why I'm launching, it is for that reason, that I'm able to have end-to-end visibility of what is happening in healthcare. Majadiliano ambayo ilitokea waziwazi kutokana na hizo majadiliano ni kwamba bei ya data iko juu. Vijana walilalamika. Na wakina mama pia walisema kwamba wanataka usaidizi kutoka kwa serikali kwa upande ya internet. Kwa hivyo hii program yetu ya mtandao ni moja ya zile njia tunatumia kama serikali yetu ya Kenya Kwanza, tukiongozwa na rais wetu William Samoei Ruto, kutekeleza zile ahadi ambazo tulipeana kwa wananchi. Soko kila pembe ya nchi yetu. Tuko na mpango ya kuweka hizi wifi kwa masoko 1025 katika kila pembe ya nchi yetu. Vile vile tuko na ile mpango ya digital hub ili tuweze kusaidia vijana wetu na wasichana yetu kwa upande ya mafunzo ya kiteknolojia ya sasa. Hiyo digital hub tutashirikiana na county government na vile vile wabunge pamoja na ma MCA ili tuanzishe katika kila ward ya nchi yetu. Tutaanzisha kiwango ya 1450 katika kila ward hapa nchi yetu ya Kenya. Na tuko na lengo mbili hapo. Moja ni ufunzi ya kiteknolojia.
Lakini ya pili na ya muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba tunatumia mtandao kuwezesha vijana wetu na wasichana wetu kupata kazi. Siku hizi tuko na shida ile ya kazi, ile ya kukaa kwa ofisi. Ile kazi ambayo tuko nayo pumzi mzima ni kazi ya kiteknolojia. Hakikisha kama serikali kwamba vijana wetu na wasichana wetu wanapata kazi hapa hapa mashinani katika kila ward. Hiyo ndi mpango ya hiyo digital laboratory. Vile vile tukisonga hapo mbele, tutahakikisha kwamba huduma zote za serikali zitapeanwa kupitia njia ya mtandao. Tumeelewana? Hatutakuwa na haja tena kulazimisha wananchi kuenda kwa maafisi za serikali kupata huduma. Na hii ndio njia moja ambayo pia tunatumia kumaliza maneno ya hongo kwa maafisi za serikali. Yule kijana alilalamika hapa kwamba wakienda kwa maafisi za serikali kuna wengine bado wanaitisha hongo kabla wajapeana huduma. Tutahakikisha kwamba kupata huduma kwa ofisi ya serikali itakuwa kati yako, simu yako na serikali. Wananchi wako na shida ya simu ya smartphone. Wengi ya wananchi bado wanatumia ile simu inaitwa mlika mwizi. Inaitwa nini? Tululu. Kwa hivyo kama serikali tuko na mpango kabambe ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata simu kwa bei ya nafuu. Tukisonga hapo mbele mwezi moja mwezi mbili tutaanzisha rasmi mpango ya simu ambayo ya smartphone ambayo itaenda kwa bei kama shilingi 1500 peke yake.